بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، مخالفات صالونات التجميل. رسالة هي محاضرة الأوتوا الشيخ إبراهيم عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، yenye kutaja mikhalafa makosa ya masaluni ya kujipura. Anasema shekhe rahimahullahu wa hafidhahullah: wanabdau lana bidhikri baadhi mukhalafati salunati tajmil kama huwa unwani lmuhadara. Na sasa tutaanza kutaja baadhi ya makosa ya masaluni ya kujipura kama ilivyokuwa kichwa cha habari cha muhadhara huu. من مخالفات صالونات التجميل خلع المرأة ثيابها في هذه الصالونات. katika makosa ya masaluni haya kujipura kuvua mwanamke nguo zake katika hizi saluni. فبعض النساء يخلعن ثيابهن في صالونات التجميل، baadhi ya wanawake huwa wanavua nguo zao katika masaluni ya kujipamba. وذلك بدواعي تغيير الملابس، na hilo kwa yale madai au kile cheje kuvutia katika kubadilisha nguo، yale madai yao ya kubadilisha nguo. au izalati sha'ri an ajza'i aljasad wa ghairi dhalika، au kupunguza kuondosha nywele kutoka katika sehemu za mwili na mengine sio kwa hayo. mtu akawa anavua nguo zake kutoka kwake، kavaa hijabu au niqabu ya kisheria، akifika kule anavua nguo zake kisa kuna wanawake watupu analifanya hilo. wa hadha al-amru nassat shari'atu al-islamiyya ala qubhihi wa hurmatihi، na jambo hili limelitaja moja kwa moja sheria ya Kiislam juu ya ubaya wake na uharamu wake. faqad rawa at-Tirmidhi wa ghayruhu anna nisa'an min ahli Hims، ametaja Imam Tirmidhi na wanachuoni wengine kwamba wanawake katika watu wa Hims au min ahli Sham au katika watu wa Sham، dakhalna ala Aisha، waliingia kwa mama Aisha، faqalat Aisha akasema: antunna allati yadkhulna nisaukunna alhammamati، nyinyi ndio wale ambao wanawake zenu wanaingia katika vyoo vya nje visivyokuwa vya waume zao visivyokuwa vya majumba yao. sami'tu Rasulullah صلى الله عليه وسلم يقول، نممسكي أمتمي والله كسيما: ما من امرأة تضع ثيابها في غير بيت زوجها إلا هتكت الستر بينها وبين ربها. حكونا منامك يوتي أن يزفو أنغو زاكي، أن يزفوك كزفو أنغو زاكي كتك نيوم بيسوكو يا مميوي يسوكو منامك هوي وكوندوش استارة إليوبو بيناك نمولواكي. kwa hiyo haifai mwanamke kwenda kuvua nguo katika nyumba isiyokuwa ya mumewe. hadha alhadith rawahu abu daud wa tirmidhi wa ibn majah wa huwa hadithun sahih fala yajuzu lilmar'ati bi ayi hali min alahwal. kwa hiyo haifai mwanamke kwa hali yoyote katika hali an takhla'a thiyabaha kuzivua nguo zake fi ghairi baitiha kwa nyumba isiyokuwa nyumba yake، akatoka mguu mosi ima katika masaluni akaenda kuvua nguo au katika majumba mengineyo isiyokuwa mumewe isiyokuwa jamaa zake akaenda kuvua nguo. kama yafalna baadhu nisai dhalika fi salunati tajmil wa ghuraf alqiyas min mahallati alazya، kama wanavyofanya hilo baadhi ya wanawake katika masaluni haya ya kujipura na kujipamba na katika vile vyumba vya kujipima vya kujigeza zile nguo na katika maduka ya nguo katika maduka ya kuuza nguo wakawa wanafanya haya ni katika mambo ya haramu. na hili kosa limeenea kwa wengi wema wanaonekana katika hao wanawake na wale ambao wasojua majukumu yao wala wajibu wao wanayafanya haya katika sura ambayo haiwapitikii katika akili zao kwamba hili ni katika jambo la haram na jambo lilokatazwa katika dini ya Uislamu. huo ni mukhalafa wa mwanzo. المخالفة الثانية من مخالفات صالونات التجميل، مخالفة وبيلي كتك مخالفة
inofanywa katika masaluni ya mapambo, amalu rijal fi baadhi salunati tajmili nisaiya, kufanya kazi wanaume, kufanya kazi wanaume au kazi ya wanaume katika baadhi ya masaluni haya ya kujipamba ya wanawake. Jarra masaib walwailati, ili jambo limeleta misiba na vilio vingi. Baadhi ya saluni za kike utaona wenyewe wamejihifadhi kwa kuweka vioo mapazia, lakini ndani kuna mwanamume mle anafanya kazi na kushughulika naye. Leo ni katika mambo yenye kustajabisha. Saluni za kiume za kukata nywele, saluni za kiume wapo wanawake. Kimaliza mwa kunyoa wanaume, anakuja anamkamata mtu kifua chake, kidevu chake, kichwa chake, atamsafisha kama vile bwana hana mume, hana mke ndani wa kumsafisha. Yanafanywa haya. Kadhalika saluni za wanawake, mambo yamekuwa ni kinyume nyume. Sasa kuna wanaume ambao kazi yao ni kutengeza nywele. Wa min dhalika ma yahduthu min takashufi awrati nisa, na katika hilo yale yenye kuzuka katika kuwa wazi zile nyuchi za wanawake, amama rijali alkawafir, mbele ya hawa wanaume ambao wenye kutunza nywele. Alkawafir hairdresser, wale ambao wenye kutengeza nywele, ikawa kazi yao ni hiyo. Fabaadhuhum yakumu biizadati shaari alqadam, baadhi yao hawa wanaume wako wenye kufanya kazi ya kuondosha nywele za miguuni, walwaji na nyusoni, walibti kadhalika, wanatoa mpaka nywele za kwapani, waghairi dhalika min amakini aljasad, na mengine yasiokuwa hayo katika maeneo ya mwili. Wahadha yaktadhi min almar'at an tatakashafa amama hadha arrajul, na hili linampelekea mwanamke kuwa wazi mbele ya huyu mwanamme. Wa min dhalika aidha lamsu hadha arrajul jasadi almar'a, na katika hilo pia mwanamme huyu kugusa mwili wa mwanamke huyu, athnaa amaliyati tajmil, wakati wa kufanya ile kazi ya kumpura, allati taktadhi dhalika, ambayo inapelekea hilo. واللاتي تفضي الى كثير من المصائب بعد ذلك, ambayo inapelekea katika misiba mingi baada hilo. فهذا اللمس من الرجل الاجنبي يدخل تحت الوعيد الشديد, بس huko kugusa mwanamke, kumgusa mwanamke ambaye si halali yake, panaingia chini yake makemeo makali. الذي جاء بحق من فعله, ambayo imekuja katika haki manfaalahu ya yule ambaye atakalifanya hilo. Ani fa'ani nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala la an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyat min hadid, wallahi kuchomwa mmoja wenu kichwani mwake kwa sindano ile ya chuma, ikawa imepenyezwa kwenye kichwa chake kachomekwa, akaekwa nayo kichwani mwake mtu sindano ya chuma, khairul lahu, sindano ya chuma ni bora kwake yeye, min ayyamassa imra'atan la tahillu lahu, kuliko kumgusa gusa mwanamke ambaye si halali yake. Watu wanaona jambo hili ni jepesi. Kuna baadhi ya watu wanapeana mikono na wanawake si halali zao, wanawashika wanawakamata, na jambo likawa limezoeleka la faida. Anasema alhadithu sahihun kama fi silsilati sahihati lilalbani, fahadha wa'idun ja bi haqqi almas, basi haya makemeo yamekuja katika haki ya kugusa. Fama balukum bima yaf'aluhu ar-rijalu fi hadhihi as-salunat, hani niambieni yale ambayo yenye kufanywa na wanaume katika masaluni haya. Wa aidan al-hulwa baina hadha ar-rajul wa hadhihi al-mar'a, kuka faragha baina huyu mwanamke na mwanamme, al-khalwa, khalwa fath al-kha, kuka faragha baina huyu mwanamke na mwanamme, na ni mambo yenye kupatikana katika masaluni. Bali kuna wanaume wakawa wanabeba tabia za wanawake, ikawa ni jitu shoga au baradhuli linafanya kazi katika maeneo hayo, na anaambiwa sawa, usijali huyo mwenzetu huyo. Yani mwanamke kaingia mle kakuta watu, lakini kuna mwanamme anaambiwa huyo ni mwenzetu, hata akienda kukojoa kwenda haja ndogo anafanya hivyo hivyo, kawa wanawake anaka. Wallahi huu ni msiba, huu ni msiba uliokuja katika jamii za Kiislamu ambazo tuko nazo katika jamii yetu hii, hiyo mambo haya ambayo yameenea. Wa ghairiha min almunkarat, na mengineyo katika mambo mabaya, kan nadhar ila alawrat, kama kutizama katika tupu. Walidhalika dhahara ba'd alfasad min jara'i amal alrijal fi salunat altajmil, kwa ajili hii pakadhihiri baadhi ya mafsada
yenye kuletwa na kule kufanya kazi wanaume katika masaluni ya mapambo. Kwa hiyo mwanamke kama anakwenda aende saluni ambayo hiyo kuna wanawake watupu, tena sio wale ambao pengine unaweza ukawa mwanamke unajistiri unajihifadhi, lakini ukifika kule kuna kamera zinakuchukua, unapigwa picha, mara unakuta kwenye mitandao. Na salama mwanamke kutokwenda katika maeneo haya katika jamii ambazo tuko nazo leo. Allahumma rabda, iwe mtu anaaminiwa ni mtu wa kweli. Lakini mtu anaingia katika mji tu anauliza saluni iko wapi, wanawake anaingia, hajui watu walivyo, mambo anayoyafanya, baadaye anakuja kupata vilio katika maisha yake yote katika hii dunia. Kwa hiyo haya ni katika makatazo na mikhalafa inayofanywa. Kwa hiyo tunatanabahisha wanawake wa Kiislamu wawe mbali na mambo kama haya na kuichunga mikhalafa hii kutoifanya au kutoenda katika maeneo haya, bali pia wanaume wasimame katika jukumu lao na kuhakikisha kwamba wanasimama kuokoa wake zao na watu wao na moto. Nasalullaha bimanihi wa karamihi an